kwenye kambi ya Tusker, ndio Robert Matano. Naam. Amwambia kwamba ana kibarua kigumu Jumapili dhidi ya Gor Mahia. Okay. Amwambia kwamba iwapo tuta draw ama tupigwe kanyaga frame. Robert Matano. Imagine the experience coach with almost over 34 years. Da. Shida iko ni iko wapi yani? Shida ni nini? Unajua Tusker alipigwa na Shabana moja mtungi. Ndio. So nafikiri kwamba baada ya kupigwa mechi hiyo unaona kwamba hakufaa kupigwa na maana. Ligi ni changa, tupe coach time. Maana naona Charles Gesheru chairman wa Tusker amesema kwamba mambo ni matatu ama mawili kuradhi. Amesema kwamba upige sare upoteze unatembea. Kwa vyote vile make sure kwamba unashinda Gor Mahia. Hatujafika hata mechi 10 bwana. Mechi 6 tu. Eh? Mtaka kuna Gor Mahia ako nafasi ya pili ameweka ameweza akaweka andikisho la 12. Tusker nafasi ya 7 jamani. Ndia. Na alama 8 unamwambia kocha pia ataanza kujipanga kuondoka sababu tu ya mechi 6 you cannot let a coach on 6 matches. Sijafurahia. Ukiangalia experience yake ameweza kushinda mataji na Tusker huyu kule timu AFC Leopard. Kwa hivyo mwambie kwamba Robert Matano kufunzi mwenye haiba jamani unaangalia timu itakuachilie mkufunzi kama huyu. Hama huko pia muulizwa SI unit ya force. Sijafurahia mwanangu. Alafu tukimalizia maana kuna kwa muda ufaa kwenda. Ndio. Lionel Messi. Ndio. Ametupile mbali ule uvume ambao wengi wamesema kwamba Messi huenda akaelekea akatoka pale Inter Miami. Ndio. Aweze kujiunga na vilabu vingine. Akisema kwamba mimi miaka yangu 36 na maisha soka langu hapa Inter Miami. Ngine I give it a retire. All right. Na hiyo ndio retirement plan yake pale. Eh, yeah, asikwambia na maisha soka lake yako pale Inter Miami. Lakini pale Inter Miami? Ndio. Akakosekana Messi wa timu hakuna pale. Eh, ndio maana unapotoka kama mkufunzi wa Inter Miami. Naam. Ameanza kumtafuta mazungumzo kumtafuta Luis Suarez ambaye anapiga kule Gremio. Okay. Sio kwamba angalau anataka kuleta pamoja. Atoke nyumbani aje Marekani. Aje Marekani. All right. Sio kwamba angalau pia akiweka hiyo combination yake Luis Suarez hapo pale Lionel Messi. Ndio. Atumai kwamba kikosi chake kitakuwa kizuri. All right. Japo wote niona kwamba wote miaka imewatafuna 36. Naam. So lakini ukiangalia Messi anapopiga soka umri bado yuko vizuri. Bado yuko vizuri. Na kama season 2 hivi mbele. Ndio. Lakini ukiangalia Suarez ndio licha kwamba yale mapepa yake ndiyo yuko vizuri. Naam. La mwisho Thiago Silva mzee wa kazi. Thiago Silva mzee wa kazi. Ndio. Miaka 39 anapiga. Naam. Sio kwamba Chelsea msimu ukikamilika nimeona mna matumaini hapa. Captain yule. Eh, super captain. Sio kwamba mimi baada ya msimu kutamatika na kufunganya viragu na kwenda kule Brazil na timu ya Fluminense. Wewe. Inaitwa nini? Fluminense. Unajua kama uwezi taja hiyo kama uju SI unit.